Ganzo Media, sauti ya almas. Asante kwa kubonyeza subscribe. Asante kwa kubonyeza alama ya kengele. Ametumiwa message, dadao itakuwa amemtumia mtu message, kamwambia kuna mtu anahitaji a wheelchair. Nikasema basi nitumie namba, nitakuwa nawasiliana nao watu tuone tawasaidia vipi. Sasa mimi vile nimetumiwa video nikasema lakini hiyo sio wheelchair. Maybe tumpatie kitanda kama cha hospitali. Sasa nikasema nikikuja Tanzania kufanya kazi zangu lazima nipite hapa nimnunulie kitanda Abdul. Kama ikiwezekana, if you have been blessed, why not bless others? Amna sijawahi, lakini mimi nafanyaga tu my charities from my heart. Sio lazima nifungue foundation iwe. Na, yani nikiona tu help is needed, I step in and do what I can. Yeah. Ah, zawadi za soft care kama baloza lazima zipo.